akaniambia usikuwe na wasiwasi, tutaongea na kwenu, si tunataka tu pesa, haja yetu ni pesa. We are just kidnappers, we are not killers. Tulikuwa jirani, hatukuwa tunajuana sana. So msichana akachukua namba yangu, kanitafuta. Kaniambia tunataka tukue business shares since mi nafanya kazi. So msichana aliniconvince, sami nikakubali. Mko mnafanya biashara gani na yeye? Yeye alikuwa anafanya biashara ya melo. Aliniambia unikopeshe, nikipata faida tutagawa hiyo faida. So mi mwenyewe nilikuwa na hamu ya business, nikakubali. Kwa hiyo hiyo biashara yenu mlifanya kwa muda gani? Mimi hata sijawahi ona faida yake akifanya. Mimi alikuwa tu ananiambia anafanya kazi. So kila siku akinikuja akiniambia ongeza pesa. Alikuwa anakuja excuse na excuse. So mimi nilikuwa nampea tu pesa. Hiyo pesa ikafika 700. Mshaka akaniambia nataka hiyo pesa aliweka, aliniambia nimeweka kwa shamba. Hiyo shamba akiharvest ndio atanipea pesa yangu. Na sasa yuko mpatia pesa ngapi? Hiyo pesa almost 700. Na hakuna biashara yote iliwahi. Mimi sijawahi muona akifanya kazi. Na sasa ile siku ndio ukakuja. Yeah, asubuhi. Akaniambia tunataka tukutane na wewe. Nikamwambia tukutane wapi? Akaniambia nitakupitia kwa duka. Mimi nilimwambia nikuje na mtu mwingine ama, akakataa. Nikamwambia sikuje, mimi nimechoka, sikuje tu karibu na home isili. Akaniambia mama yangu sijamuona for 3 days, hajui kama mimi niko Nairobi. So sitaki ni hanione. Na sasa nikakubali, nikasema unipitie tu kwa duka ndio tutafuata. Tutakufuata. So alinikujia 5:16 PM. Tukafunga duka, tukaenda na yeye mpaka Kayole. So store hakuwa na kifunguo. Alimuita mtu akafunja. So ikafika 6:40 hapo. Nikaswali makrib, nikamwambia siswali makrib. Akaniambia mimi siku hizi nimekuwa busy, sijaswali salatul asr. So tukapiga na yeye story for 10 minutes. Alikuwa na simu akachat, alikuwa anachat na mtu. So mimi sikuwa najua kama anachat na mtu. Nikaona watu wawili wakinikuja wakaniambia. Aliniambia tunaenda kwa store yangu, alikuwa anataka auze hiyo store, ndio alile anipe pesa yangu. Kumbe msichana alikuwa na plans yake, mimi sikuwa najua chochote. Na ukiwa pale hata umefungwa, unaweza kuongelesha tu kidogo, na hiyo ilikuwa ni machungu, lakini ni nini ulipitia pale huko ndani? So tulikuwa tu tunapiga story. Yeye pia alikuwa ana chat. Kumbe alikuwa anamwaita hawa watu. So mimi nimeona watu wawili wakinishika tu shingo, kaanza kunichapa. Kulikuwa na sawdust tu kwa store. Kaniambia panua mdomo. Kaniweka hiyo sawdust na vitambaa. So from that wakanifunga macho, mkono na mguu. Kaniweka kwa mtungi. Kanitoa, wakanipeleka mahali ingine. Na hii saa yote ukifanyiwa hizi vitu zote, huyu msichana Hafsa mwenzake yuko wapi? Mimi sikuwa nasikia chochote, alikuwa tu amenyamaza. Hauko unamuona pale? Sikuwa namuona. Na unaweza tu labda kuelezea kidogo pale umeshawekwa kwa mtungi, umepeleka pale kwa ile nyumba saa ambayo baadaye ilipatikana, ni nini ilikuwa inafanyika? Kulikuwa na music speakers peke yake. So mimi unajua walinifunga macho, sikuwa naona chochote. Kaniambia
usikuwa na wasiwasi, tutaongea na kwenu. Si tunataka tu pesa, haja yetu ni pesa. We are just kidnappers, we are not killers. Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wawili. Nilikaa for 5 days. Na hiyo 5 days sikuwa nakula chochote, sikuwa nakulanga chochote. Hata maji chochote. From that day sikuwa nimeona, walienda kabisa. Ndio tuambie tu hisia yako, unasikia vipi kwamba ni ule mtu uko namjua, uko na kufanya naye biashara, ndio alifanya ukapitia yale yote unapitia. Wewe unasikia hivi sasa? Yeah, tu ndio alinifanya hivyo. She was behind everything. Now I'm still happy. Na okay, maybe haki yako. Eh, nataka justice. I need justice. Taka wapitie Kenya nimepitia. Na pia kwa tunaambiwa kwamba kuna pesa ambayo ilitolewa pale. Kwa account yangu. 658,000. Na mwenye kutoa ni Hafsa. Unajua tuna share same jina. So akienda kwa agent hakuna mtu ana suspect. Na alikuwa na ID yangu pia. Walitoa hivyo pesa.